Tuangalie karatasi ya kwanza ile ulifanya. Swali la kwanza, wewe ni mwanaharakati wa kutetea haki za watoto. Mwandikie barua mhariri wa gazeti la Uzalendo huku ukifafanua vyanzo vya mimba za mapema miongoni mwa watoto wa kike. Kwa hivyo unaambiwa uandike barua kwa mhariri wa gazeti. Ukiambiwa uandike mhariri, kwa unaandikia mhariri, unaandika tu barua rasmi. Muhimu ilikuwa katika swali hili la lazima kuandika barua rasmi. Na wengi, kuna wale walitopotoka katika muundo wa ishara kwa sababu waliandika tahariri. Tahariri ni baada ya mhariri huyu wa gazeti hii barua, hapo sasa kuandika tahariri gazetini. Lakini sasa yule kifutio kilikwenda wapi? Nafikiria mko umepewa. Mtieni ukianza mtahitaji. Mtieni ukianza utakuwa unafutiwa na unaandikiwa nini? Muda, si ndio? Itahitajika, kwa hivyo itafute. Kwa hivyo nilikuwa nataka uandike ile barua rasmi. Na ukiandika barua rasmi, muhimu nilikuwa nataka kuona kuwa unaandika katika anwani ya kwanza ambayo ni anwani yako. Kuna wale ambao walienda moja kwa moja sanduku la posta. Na nilikwambia sanduku la posta, hata wakati unaandika upasi kuandika kwa kufupisha. Sanduku la posta, kwa sababu utasahau vile vikombe. Nikwambia uandike kamilifu sanduku la posta. Ndio usiweze kupotoka na watu hawakusikia. Lakini kabla hujaandika sanduku la posta, hapo ulikuwa unapaswa kuandika shule. Unaandika shule. Shule ya upili ya Kenya High. Sanduku la posta. Unaweza kuandika shule au chuo kikuu cha Kenyatta. Au pia unaweza kuandika nilikwambia taasisi. Taasisi ya walimu ya Igoji. Ndio unaandika sanduku la posta. Na nilikuelezea hivi upasi kuandika jina lako pale. Lakini ukaandika, sasa sijui kutaenda vipi. Na pia kuhakikisha nilikuwa naandika anwani lazima iandikwe kwa herufi kubwa na mwishowe unaweka zile koma. Sanduku 4-3-2. Alafu kisha unakuja unaandika kama hapa ni Nairobi. Kisha unaweka kitone. Ukiweka kitone unavuka mstari mzima, ndio unaandika tarehe. Kama tarehe 29 mwezi wa 12 mwaka 2039. Unaandika. Kisha unakuja upande wa kushoto, sasa unaandika anwani ya yule unamwandikia. Unamwandikia nani? Unamwandikia mhariri, si ndio? Kwa hivyo unaanza hapa. Mhariri upande wa kushoto. Mhariri gazeti la Mzalendo. Koma. Sanduku la posta. Andika sanduku, wacha kuwa na nini? Kuzembea, sanduku la posta. Kisha unaandika nambari na wapi? Nambari hapo na wapi? Nairobi. Au ni Tanzania. Kisha hapa watu walikuwa na sauti chini yake. Unakuja pale chini kwenye foleni hapo, ukivuka mstari mzima pale. Unasema kwa hiyo hiyo kwa herufi kubwa, kwa bwana au bi. Kwa bwana au bibi. Kama umeandika hivyo. Ukiandika bi ulikuwa unasahau kuweka nini? Kile kitone kabla ya kuweka koma. Ungeandika hivyo. Ukiandika hivyo pia unavuka mstari tena. Baada ya kuandika mtaji. Unaandika kuhusu. Herufi kubwa au ya husu. Unaandika kuhusu nini? Vyanzo vya unaandika hapa vyanzo vya mimba ya mapema. Na wakati unapigia mstari unaanza hapa kwa vyanzo, mada yenyewe. Kuhusu au ya husu pigia mstari.
kwanza haya ya kwanza, hakuna salamu. Ni barua rasmi. Kwa hivyo lazima nione anwani ya mwandishi, lazima nione anwani ya mhariri wa gazeti, nimekuonyesha pale. Lazima nionye kwa bwana au bi, unaweza pia kwenye mtaji unaandika kwa mhariri, unaweza pia andika kwa mhariri, si bwana na bi, unaweza andika kwa mhariri. Kisha kutoka pale unaandika kiini pale kwenye lengo kuhusu kiini cha barua, kisha unaanza nini? Barua zako na hoja zijadiliwe. Lazima nione umezingatia hoja nane. Na hoja nane umezifafanua kikamilifu. Na hoja hizo nane katika sentensi ya kwanza lazima kuwe ni kila katika maudhui yote. Kila udhui katika kila haya sentensi ya kwanza ilionyeshwa unazungumzia nini. Katika haya hiyo inapaswa kuwa hivi. Kisha unakwenda kwenye hitimisho. Hitimisho ndio unapaswa kuandika pale, wako mwaminifu, amjuani. Ni barua rasmi. Wako mwaminifu. Na kumbuka ni upande huu wa kushoto. Kwa sababu wanapenda huu mtindo wa wima. Wako mwaminifu. Halafu unaweka nani? Sahihi yako pale. Mulema Tei. Napaswa kuwa tu hivyo. Ndiyo, kuna wale walikuwa nasema hapo wanaongezea. Wanasema nini? Wanaongezea hapo chini wanaandika mwanaharakati wa haki za watoto. Hakuna shida, lakini barua rasmi kumbuka huu ndio mtindo. Unaandika wako mwaminifu, koma. Kisha unaweka sahihi yako na pia unaweka jina lako, kisha unaweka kitone pale mwisho. Hitimisho ilikuwa inapaswa kuwa vile. Kwa hivyo baadhi ya hoja ambazo ungeshughulikia za swali hili kuhusu vyanzo vya mimba za mapema. Kuna wale walipotoka, walielezea vyambo na suluhisho. Uliambiwa na nani ueleze suluhisho? Wakati unaeleza, hata ukiambua vyanzo, wakati unaeleza suluhisho ni wakati ni swali la pili. Sikuhusu mjadala. Lazima uwe na pande mbili. Wakati huo ndo unafanya hivi. Lakini watu walijitungia swali. Ndio maana unaona pale kwenye haya hizo nimekuwekea hivi, hakisha nimekuwekea kukosa au nimekuandikia umepotoka. Kwa sababu ulikuwa unapaswa tu kuzungumzia kuhusu chanzo cha mimba za mapema. Kwa nini kuna mimba za mapema? Kwanza kuna kutowajibika kwa wazazi. Na wazazi hao wamekosa kuwajibika wakati unaeleza ni kuhusu malezi. Si ndio? Wengi sana walizungumzia malezi. Na kuna wale ambao hata walikuwa fafu zaidi wakasema malezi potovu. Vizuri sana. Hoja ni hiyo hiyo. Hapa ingawaje wamesema kutowajibika kwa wazazi, lakini kuhusu malezi potovu. Pia kuna ukosefu wa ushauri na saha. Ushauri na saha ni guidance and counseling. Unapaswa kwa sababu wewe ni kwa sababu wasichana wana wale wanapata vile mianzo au vyanzo vya mimba ni kwa sababu hajapewa ushauri na saa. Unapaswa kueleza sasa hivi kuhusu hisia zako. Wewe kama kijana kuna hisia ambazo kwa sababu umebalehe. Kisha shinikizo la rika. Shinikizo la rika ni kile unaita peer pressure. Unashinikizwa na wenzako kwa sababu mimi nina kijana rafiki yangu. Na wewe unaanza kuambiwa ni wewe peke yako umepitwa na nini na wakati. Pia vijana wanashinikizwa, unaulizwa, "Oh, umelala na wasichana? Hujalala mpaka mmoja wewe ujui." Unajua wewe sasa wewe ndio unachangia katika kuwapa wasichana nini? Mimba za mapema. Msichana hajajipa mimba. Hajajipa mimba, ni wewe umempa. Kwa hivyo shinikizo lako linachangia katika msichana huyu kupata mimba za mapema. Au samani kupata mimba ya mapema. Pia kuna athari ya umaskini au uchochole. Hoja hii wengi, karibu kila mtu alishughulikia. Akasema kuwa wasichana hawa wana uchochole, alafu watu wanawaadaa kwa kuwapa pesa, wanalala nao, wanaambulia nini? Ujauzito wakiwa bado wadogo. Pia kuna matumizi ya dawa za kulevya. Unajua ukitumia dawa hizi za kulevya hujui kile unafanya. Wakati mwingi wewe mwenyewe ndio unafanya nini? Wewe mwenyewe uwazi yale hatua ambazo unachukua. Unaambiwa fanya hili, unafanya. Ujui hata maamuzi mengi unafanya, wewe ujui kama unafanya maamuzi hayo. Aya, pia kuna mizozo ya kifamilia. Kwa sababu kuna mizozo au kutoelewana kwa kifamilia, unaona mtoto amefanya nini? Hapa ndio nilikuwa naona wengi wakisema. Hapa ndio utaelezea kuwa mtoto anafanya nini, anatoroka nyumbani. Unakuwa mtoto mtoro, si ndio?
si uko pale nje. Ukiwa pale nje kama wewe ni mtoto mtoro, unaanza kupewa wosia na watu wengine wako pale nje uwajue. Baada ya muda unaambulia nini? Ujauzito. Kwa sababu umekimbia kutoka nyumbani. Pia kuna matumizi mabaya ya mtandao. Unaweza kusema kuhusu mitandao, hasa mitandao ya kijamii, TikTok, unaona pale watu wanaambiwa huu. Wasichana wanaambiwa ufanya hivi, ambia mwanaume akupe pesa, akupe pesa. Kama mtu anakupa pesa utalipia na nini? Mwanaume yupi anapeana vitu bwerere? Hata hapa vijana wapi alia kama alia amekunulia mkate mwezi huu wote. Baada ya mtihani alia anataka kulipwa. Usifikirie. Hapana nimepeana aliko sababu yeye ni anaabudu sana. Huwa si ndio? Huwa anaomba sana. Najua kwa sababu wakati nilikuwa zamu nilikuwa namtetesha amekaa na watu sana. Ndio maana nimepeana mfano wake mzuri. Kama wewe Karo. Karo sijakuona pia kwa shida Kelly. Unakula mkate wa mmoja wao. Utalipia. Usifikirie atakupa cha bure. Yeye anajinyima amepewa na mzazi pesa. Kwa hivyo na shinikizo hilo limetoka wapi? Kwenye mtandao. Unasoma wasichana wengine wanafanya nini? Unasoma vijana wengine wanafanya. Alafu unaanza kufanya hivyo. Mwishowe utapata kuwa wewe kama ni kijana yule ambaye unahusiana naye kwa sababu umeshinikizwa na mtandao. Na kushinikizwa mambo ya mtandao ni kwa sababu hata simu, si ni simu. Unatumia mtu ujumbe. Mtu ambaye yuko Machako anazungumza na yule ambaye yuko wapi? Mombasa, atumiwe nauli aende wapi? Mtandao umetumika kuleta watu hawa pamoja. Pia kuna ukosefu wa vielelezo vyema katika jamii. Ukosefu wa vielelezo vyema katika jamii ni pale tunasema huwa tunasema yaitwaje? Poor role models. Ukiangalia katika jamii wale ambao wanakuambia wewe soma, hao yule ambaye anakuambia hivi, je, huyu tayari alipata mimba ya mapema? Au hata wewe mwenyewe ukiangalia vielelezo, wewe ni katika ndoa ya wazazi wako, wewe ulizaliwa mapema, mzazi wako akiwa umri mdogo. Yule shangazi yako anakuambia, "Ha, mwalimu anakukataza wewe kushika nywele namna hii." Je, angalia yule shangazi wako. Yule shangazi yako kama ni kielelezo kizuri kwako. Yule anakuambia huyu anakuonea. Je, ni mtu aina gani? Ni mtu aina gani? Kwa hivyo au katika vielelezo hivi hakuna wengi ambao ni vielelezo vyema. Wale ambao wanapoweza kukuambia huo, mimi nilikaa hivi bila kuhusiana mwanaume mpaka nikafanya nini? Nikaolewa. Vielelezo hivyo haviko. Kwa hivyo wengi wenu mnaanza kuingia katika mambo ya ngono nini mapema. Kwa sababu hamna vielelezo hivyo. Pia kuwa na muda mwingi. Unakuwa na muda mwingi na una chochote cha kufanya. Kama sasa hivi kidato cha pili, cha tatu, cha kwanza wana miezi ngapi? Mbili nyumbani. Angalia wakati tulitoka baada ya janga la COVID. Unakumbuka? Unakumbuka taarifa za habari zilisema wangapi waliambulia ujauzito wasichana? Wangapi hawakurudi kwa sababu ya muda mwingi, hawajui watafanya nini, wako tu wanazuru hawajui. Wazazi pia hawakuwa wanajua. Kwa hivyo hawaangalii watoto wao kwa sababu watoto wao ku shule. Pia mazingira wanamoishi. Haya yanachangia sana. Mazingira unamoishi kwanza katika vitongoji duni. Unajua una wakati mwingi pale mnaenda nyinyi wote nje wasichana kama 10. Sehemu hiyo kama kuna wasichana ambao wanahusiana na miji baba, tunaita miji baba. Na wako pale na miji baba ni mingi sana inakutafuta wewe kukutafuta. Uitafuti inakutafuta. Sasa baada ya muda kwa sababu eneo ambalo unaishi kila msichana yuko hivyo. Na wewe mwenyewe una zile nini? Hauna tunasema nini? Hauna mwelekeo. Wewe ujui mwelekeo wako, una imani yako, umeiweka chini. Mara moja unaanza ile tabia. Kwa nini wasichana wengi wanakwenda chuo kikuu? Nasema asilimia tuseme kama 70 hawakamilishi chuo kikuu. Na iwapo wanakamilisha tayari wana watoto. Kwa nini? Lakini wale wameathirika zaidi ni vijana. Wasichana una aghalabu msichana akijifungua anaweza kuendelea. Lakini ukijifungua kwa chuo kikuu kama unalipiwa na mzazi, unajua anakosa kulipa sasa. Anakwambia baba ya mtoto afanye nini? Alipe karo. Ukumbuki hivyo. Vijana wengi wakitoka hapa wakienda chuo kikuu, ndio ukitoka hapo utaenda chuo kikuu. Je, utakamilisha? Swali ni utakamilisha?
nilikwambia ni 90 ya sasa. Ya wale ambao wako chuo kikuu wanatumia mihadarati. Na mihadarati hiyo imeingia sana katika jinsia ya kiume. Na wakamilishi shule, kijana anatoka hapa na A, anatoka na A. Shule ya sekondari akamilishi. Lakini hapa kumbuka tunazungumzia swala la mimba za mapema. Mimba za mapema pia kumbuka mimba si mimba tu za mapema. Wakati unapata mimba unaweza pata ugonjwa kama nini? Kimo. Pia jambo jingine ni kutokuwa na ndoto au mwelekeo. Uite mwelekeo maishani. Ujui mahali unaelekea. Huyu akikwambia twende twende wewe uko hapo unafuata nyuma. Twende tufanye hivi, una mwelekeo. Haya huwa naona hapa vizuri sana. Naja naambia sele sele twende chooni, sele anatoka twende chooni. Ni kama huko unaenda msalani. Huko unaenda msalani lakini umekuja akakwambia ah sele anasema ah acha twende. Ujui mahali unakwenda. Swali la pili.